Hivi unajua tangu muda mrefu katika himaya hii mimi nakupenda sana. Na nilikuwa natafuta muda wa kukutana na wewe ili nikwambie jambo hili. Unanisimamisha hapa, unaanza kuniambia habari za amani. Una ya kuzungumza eh? Alafu haujui katika himaya yetu muda mrefu mvua haikunyesha. Hivyo wana himaya tunahitajika twende kwenye tambiko ili mvua inyeshe katika himaya yetu. Leo unanisimamisha hapa, unaniambia habari za amani. Una cha kuzungumza eh? Farahani. Farahani. Mbona umechelewa sana? Kwanza niseme asante kwa kunisubiri mpaka muda huu. Nimechelewa, kuna changamoto zinanifanya mpaka nichelewe. Ila niseme samahani kwanza. Kuna himaya yetu kuna ulinzi mkali sana, na hapa nimesimama muda mrefu sana. Je, wakiniona walinzi watanifikiria vibaya? Ni kweli nimekuweka kwenye matatizo makubwa sana, ndio maana nianza kutanguliza nisamehe. Sawa, niambie. Mimi nimekuita tufahamiane. Nakumbuka jana nilikwambia mimi naitwa mgeni, lakini kwa sababu umenionyesha uaminifu mkubwa sana na umetokea kunisaidia kwa kitendo cha kunipokea jana, kuniaminisha sijapata na tatizo lolote lile, mimi niseme asante. Ila nataka nikwambie jina langu kamili. Mimi naitwa Imani. Imani? Siwa. Hivi nayo yasikia ni ya kweli? Kitu gani? Nasikia una mahusiano na Amani. Hapana Kibena, sipo kabisa huko unakufikiria wewe. Wewe kuwa na amani tu. Kwa hiyo nayo yasikia ni ya uongo. Kibena, rafiki yangu, nikutoe tu wasiwasi. Mimi sina mahusiano na Amani. Kweli sio? Kweli. Maana tangia nisikie una mahusiano na Amani, mimi mwenyewe nimekosa kabisa amani. Nampenda sana Amani. Toka nizaliwe simjui mwanamume wa aina yoyote. Nimetunza usichana wangu kwa ajili ya Amani. Na nampenda sana Amani. Nipe ushirikiano wako. Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Sawa Siwa, mimi nimekuelewa. Sawa. Kuwa na amani. Haya. Amani. Jana wakati natoka kwenye mipaka ya himaya, njiani nilikutana na Kibena. Amenisimamisha na kuniambia jambo hili. Tangu muda mrefu
yeye anakupenda sana wewe, na amesisitiza tangu azaliwe ametunza usichana wake kwa ajili yako wewe. Hivyo basi sikuwa na budi kukufikishia taarifa hizi, na inavyoonekana baba yake Kibena na baba yako wewe walikuwa marafiki, na walipanga jambo hili wa wewe Amani umuoe Kibena. Parani, unakisikia unachokiongea? Unakuingia akilini? Unakujaji kuniambia mimi masuala ya Kibena kuwa ananipenda mimi, atunze usichana wake kwa sababu yangu mimi? Parani, unajua fika natakiwa kupata mwanamke tunaenda na nyota ili nitawazo kuwa chifu, na unamjua mwanamke ninayempenda. Hakuna mwanamke mwingine zaidi ya Siwa. Umeatoa wapi haya maneno? Leo unakuja kuniambia masuala ya Kibena? Parani, au wewe ndio unayemtaka Siwa, hivyo umeamua unitafutie mwanamke mwingine ili uwe na Siwa, si ndio eh? Hapana Amani, yeye ndio alionisimamisha na kuniambia jambo hili, na mimi sikuwa na budi kukufikishia taarifa hizi. Naomba unisamehe. Kelele kabisa! Unaanzaje kuja kuniambia hayo maneno? Parani, na kuheshimu ukiwa kama mlinzi mkuu kwenye hii maa yote, lakini ikijirudia, Parani, utakutana na adhabu ambayo hautaitegemea. Nitakwenda kukufungia kwenye maporomoko kama sio adhabu ya kifo. Unajali hisia? Kwa nini usijali hisia za mimi kiongozi wako? Nikampata mwanamke mrembo Siwa. Ole wako urudie. Shenzi kabisa. Ndio. Na nahitaji sana msaada wako, kwa sababu nilikotokea kuna watu wananitafuta sana, alafu sio kwa heri. Na kama amenikamata, natumaini mpaka leo nishapewa adhabu kubwa sana, tena ya kifo. Dadangu, najua ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako. Sawa, nimekuelewa. Nilikuwepo naomba jambo moja tu kutoka kwako. Kama ulivyonitunzia siri toka hapo jana, naomba iwe siri yako mpaka pale mimi ninapofika kwenye maa yenu. Maana hapa nilipo sijui ninapoelekea, na wewe ndio msaada wangu mkubwa sana. Sina yoyote yule wa kunisaidia zaidi yako. Nakuomba dadangu, nisaidie. Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda. Unajua mimi ni wahi kwenye imaya yetu. Asante sana. Sawa. Endelea kuwa na moyo huu. Mwakashina. Parani, katika pitapita zangu kwenye maya hii nilikutana na mtu mgeni ambaye hana nembo kama yetu. Baya zaidi, nilimkuta kichakani
akiwa amesimama na Siwa. Inavyoonekana wana mahusiano ya kimapenzi. Parani, nini hii? Wewe ndio mlinzi mkuu kwenye hii himaya, na kila siku natoka kuzurura kwenye hiyo mipaka. Inakuwaje mgeni anaweza kuingia kwenye himaya yangu? Kibaya zaidi, eti ipo vichakani amesimama na Siwa. Amesimama na Siwa? Mke wangu mtarajiwa, binti ninayempenda. Hivi punde tu umetoka kunihadisia masuala mwanamke mwingine Kibena. Saizi Siwa amesimama na mwanaume mwingine. Parani, kwenye hili unahusika. Kijana, itabidi unipeleke huko, na ikimkuta huyo kijana mgeni, adhabu yake ni kifo. Na wewe Parani, nitakupa adhabu. Twende.